Mambo. Poa. Hapa inasoma grace, ndio? Nice, inasema unaenda kangundo aro. Duko fit? Niko fit. Nice. So unachekiwa madam. Aliniambia nataka. Mimi nikamso sitaki. Junadai atake pia. Unapata? Belt up, belt up hapo kidogo. So mimi tulifika place, funga mshipi. Tulifika place, karawa kanisimamisha. So vile karawa linisimamisha, nikasimami? Nikasimamisha client. Unapata? Unaitwa Grace nani? Unaitwa Grace? Unaitwa she? Unaitwa she? Nice. Madhako wako na mtoi? Madhako wako na mtoi? Ya, wako na mtoi. Budhako wako na mtoi? Ya, ya, tende. Nikuambia kitu? Tunezenda. Anaitwa Grace. Shii. Si ndio jina ya mtoi wao? Ndio jina ya mtoi wao. Eni, yote. So, umesema unaenda hapi? Umesema unaenda hapi? Sinimesha kwa mbe. Umesema unaenda kangundo road? Na unaka good. Sa, senti. Unaenda kwa boyfriend yako? Ah. Unaenda kwa mbaba? Tende. Niambia tu. Tende. Sitaambia mse. Kwa boyfriend yangu. Kwa boyfriend? Tende. Mbeba CD? Uja beba. Utashika? Tende. Muda kwa na jona date mtu wako na IG yake. Ana, unasome hapi? Tende. Unasome hapi? Hapa tu. Unasome hapa tu? Nadai ni belt up. Ulisahau kufunga mshipi. Tende. Unaitwa Grace? Grace shi. Funga mshipi, ninaona uja funga mshipi. Tende. Funga mshipi. Funga mshipi. Huh? Umesema tunasonga. Nasonga. Nice. Suko sawa? Suko sawa. Haya. So umesema tunenda kangundoro. Yeah. So mtisa kiwapa yonda kangundoro daddy. Chee. Oh, mindyo dereni na jua. Tende. Sikuwe right on my left. Mindyo dere. Nina jua. Speed ya chonyo maya 40. Nindyo dere. Nina jua. Unaitwa Grace shi. Unajam. Tende. Nindyo dere. Nina jua. Tuende wewe. Tuende. Tende. Nukta donga vyapo. Yana mwisho tisaeti. Si tumesha agree kila kitu. Unapea donga vyapo. Tende nachelewa. Unapea donga vyapo. Unakupeado ngapi hapo? Unakupeado ngapi? Uncha pie. Awesi tuende. Ah, tutarudi, tutarudi pe. Tumetoka madam. Tutarudi. Tutarudi. Grace? Si. Tutarudi madam. Unakupeado ngapi hapo? Tene. Nyane? Mm. Madam kangundoro data matatu ni punch. Utalipa so sita? Mianne. Utalipa 600 ama nilok ndaye. Ami ulipa 400. Wewe ulipa 400? Kwani unaongezea 200? Ulipa 400? Na unarudi. Utalipa 600 au utalipa? Da kwani gani? Utalipa ngapi? Nalipa 400, nilipa 400. 6. Twende nachelewa. Sio 6. Kama nishuke. Unashuka unaenda wapi nimelok ndaye? Sio 6. Mimi sio zitoka stage register nikukamie, alafu ulipa 400. Aya, tukaya hapa madam basi. Tukaya hapa basi, tukaya hapa basi. Ito shida ni gani? Madam unalipa so sita ulipi. Ulipa 400. Ulipa 400. Utani yeju. Utani yeju. Madam utani yeju. Tende unajua nangojewa. Nataka nipaka hapa, nitue nyaonyo. Madam unalipa so sita ulipi. Unalipa so sita haulipi. Nalipa 400. So sita. Ulipa 400. So sita. Basi punch. So sita. 520 tuende, sawa. 520 tuende. Nimesema 400, unanipeleka ama unipeleki? Acha niko, acha niko atie ndani ni kama hapo tunego. Unalipa so sita ulipi? Silipi mimi sasa. So basi 520. Hapana. Acha ni kama hapo. Acha ni kama hapo. Acha ni ndogi ndani. Unisionani ndani. Madam unalipa so sita ulipi? Madam so sita. So sita inaweza iwezi madam. Nimesema mimi. 520 madam. Nasibadilishi. 520. Nimesema punch. Hebu rudia. Nimesema punch madam. 520.
Nimesema 400. Na ito Grace. Ito Grace. Grace she. Panji kwa sawa. Basi. Hapa siwezi pita. Hapa naweza pita. Hapa wendi otakewa ingari. Ndiyo dire. Umesema tunaenda Kangudo Road. Kangudo Road it is. Kwa jia dunanza kunishtua. Unashtuka. Wasi wengi shtuka nikiwa beba. Bado cha mchapie kitu moja mi udu. Mifikisha client wangu. Uko na anti? Uko na anti? Sina. Una anti. Yali daddy. Aliacha bwana. So uko na anko. Auna. Unaitwa Grace. Grace she. Uko na jina ina. Bam. Yeah. Yo. Wewe usinipigie honi wewe. Umesema. Umesema wazazi wako kwa uhai. Na siwende. Chonjo. Kama wazazi wako wako uhai du hivi, wapigie waambie waongeze so. Wapigie waambie waongeze so. We. Aya, shuka ndaye. Shuka ndaye madam. Asi tumesha agree. Shuka ndaye madam ama nitaenda. Shuka ndaye. Madam shuka ndaye. Nasi basi usimame. Madam shuka ndaye. Changamka. Eh, na ukitisha ndaye next time unalipa so sita. Ebu ibagi yako. Yeleta iba. Cheki. Achana na bagi cheki, cheki, cheki. Madam tazua. Ebu achan cheki. Wewe. Achan cheki. Cheki madam. Madam shuka ndaye. Apana. Shuka. Madam, madam shuka ndaye. Shuka ndaye. Basi ni pesi mu madam shuka ndaye. Shuka ndaye. Shidako ni gani? Shuka ndaye ama ntaenda. Unajua nitapiga nduru. Shuka ukapigia inje. Nitaita watu. Shuka ukawaitia inje. Nitapiga nduru. Shuka ukapigia inje. Amse ndi bila bagu. Enda ukapi. Enda. Madam shuka ndaye. Shuka ndaye asante. Napenda job yako. Nakupenda pia. Bye. Aya, shuka ndaye madam. Nipe bagi yangu. Aya, shuka ndaye. Nitakupelea inje basi. Shuka ndaye. Nitakupelea bagi inje. Changamuka. Usikose kunipea. Changamuka. Nifungie doa. Ina bamba ibambi. Ina bamba ibambi. Yeah.